ndo Norbert Kuhenga. Bila shaka ndo mimi Norbert Kuhenga. Sawa sawa basi, ni Joseph Marino, afisa wa NIDA. Ndiyo. Unahitajika kusajili laini yako kwa alama za vidole kuweza kupepesha laini yako kufungiwa. Ndiyo kabisa, nakuelewa mheshimiwa. Hakikisha laini yako inasajiliwa kwa alama ya kidole kufungiwa ili kuweza kuruhusu mawasiliano kuendelea. Okay, sawa. Kumbe tatizo dogo tu ni kukamilisha tu kwa alama ya vidole. Aha.